Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu au media kitu chako bora ya usogezea update zote kazi za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ngoja na mripota wako bora just Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe pia na notification kwa kubonyeza alama ya kengele itakuwa sana upata fuzo kwa zetu zote ambazo kuna trend hapa bao media kwa wakati. Yes, bwana moja story ambazo nataka kumekelea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma na kuzua mjadala mingi sana. Ishini baada ya mama mzazi wa Diamond Platnumz hapa namzungumzia Bi Sandra bana aka Mama Dangote bana kuunga mkono kauli ya mwanadada Hamisa Mobeto. Hii ni baada ya kuzungumza kwa mtandao mimi kusema kwamba Diamond bana haendani na mwanadada Zuchu, kwa kwamba Zuchu amekuwa akilazimisha mahusiano kwa mkubwa Diamond licha kuwa anafahamu ya kwamba hawaendani, na mpaka kuanza kuamini kwamba huenda kile ambacho kinazungumzwa mtandao jamii na baadhi ya watu pamoja na mwanadada Mange Kimambi kwamba mwanadada Zuchu amekuwa akitumia nguvu za kishirikina kumfanya Diamond ili aendelee kumpenda. Mwanadada Hamisa Mobeto ameunga mkono kauli hizo na kuonekana kwamba yote haya amekuwa akimshutumu mwanadada Zuchu, kuonekana kwamba huenda anajinganganiza kwa mkubwa Diamond kwa uchawi ambao amekuwa akiutumia, lakini pia uende kwa labda kuna kitu ambacho anakitaka kwa mkubwa Diamond ndio maana amekuwa akijinganganiza. Lakini kweli ni kwamba Zuchu kwa mkubwa Diamond amekuwa akilazimisha kwa yeye ambavyo anamfahamu Diamond. Ukweli ni kwamba Zuchu amekuwa akipitia magumu sana kwa Diamond, lakini amekuwa akivumilia kwa maana kwamba Diamond ni miongoni mwa wanaume ambao wamejawa na dharau, lakini pia Diamond ni miongoni mwa wanaume ambao wamejawa na roho mbaya, lakini pia Diamond ni miongoni mwa wanaume ambao akikusaidia huwa wanakukebei kwa mitandao ya jamii, wamekuwa ni watu ambao wakikuzungumzia vibaya kuonekana kwamba labda una shida. Hii ni kutokana na pesa ambazo alikuwa nazo bwana. Hiyo ni kauli ambayo alizungumza mwanadada Hamisa Mobeto kumchana makavu mwanadada Zuchu pamoja na mkubwa Diamond, kuonekana kwamba Zuchu amekuwa akipitia magumu kwa mkubwa Diamond, lakini amekuwa akivumilia kwa maana kwamba Diamond ni miongoni mwa wanaume ambao amekuwa akijisikia sana kulingana na pesa na umaarufu alikuwa nazo bwana. Ndio maana amekuwa akitengeneza mazingira hayo kwenye mitandao hiyo ya kijamii bwana juu haya ambayo yanaendelea. Sasa baada ya mwanadada Hamisa Mobeto bwana kuzungumza hayo bwana, mamake na Zuchu bibi Joma Mkopa nguli ya mziki imeondoka taarabu kwa visiwani Zanzibar bwana. Siku ya jana alimjibu mwanadada Hamisa Mobeto na kusema kwamba amkome mtoto wake na kusema kwamba amwache hata kama aendani kwa maana Zuchu na Diamond. Uende kwa labda Diamond kuna kitu ambacho amekiona kwa Zuchu, na ndio maana Diamond hawezi kumwacha Zuchu. Kila siku amekuwa akitupia maneno kwa jamii, lakini bado anaendelea kumngangania mtoto wake. Hiyo hata kama yeye anaona kwamba aendani na Diamond, uende sasa Diamond kuna kitu ambacho amekiona kwa mtoto wake, na ndio maana amekuwa akimngangania siku zote. Sasa baada ya mama yake na Zuchu na kuingilia ugomvi wa Zuchu na madada Hamisa Mobeto kumchana makavu Hamisa Mobeto kwamba amwachie mtoto wake kwa haya ambaye anaenda kumtoka jamii, abadilishwa sana maneno. Sasa itoshe tu ya kwamba wamwache na maisha yake, hata kama apendwe na Diamond ajinganganize hivyo hivyo, basi amwache tu aendelee kungangania kwa sababu ameshachagua maisha design hiyo. Sasa hata kama atakuwa akimzungumzia kumtoka jamii haitasaidia kitu, kwa sababu Diamond hawezi kuachana na Zuchu na hata Zuchu naye pia hawezi kuachana na Diamond. Hata sisi wazazi tumekuwa tukirumbana kweli kweli kumtoka jamii kutengeneza mazingira watoto zetu waachane, labda wasimame tu katika usimamizi wa kazi, lakini pia hata sisi tumeshindwa, ndio maana tumewaacha kama walivyo. Kwa hiyo wewe mtu mwingine ni nani ambaye anaweza ukavunja hayo mahusiano? Kweli ni kwamba Diamond na Zuchu wamependana, ni ngumu sana kuachanisha Diamond na Zuchu. Sasa baada ya kauli hii ambayo alizungumza mama yake na Zuchu bana bibi Joma Mkopa, nguli wa muziki imeondoka taarabu kuhusiana Zanzibar kumchana makavu mwanadada Hamisa Mobeto kwa kauli hii ambayo amezungumza kwamba Zuchu na Diamond hawaendani, lakini Zuchu amekuwa akilazimisha mahusiano kwa mkubwa Diamond akiunga mkono kauli za mashabiki pamoja na watu ambao wanaamini kwamba Zuchu na Diamond hawaendani. Imeonekana kwamba kama vile mama yake na Zuchu amekelea kwa juu hiki, na ndio maana ameamua kufunguka kwenye interview ambayo amezungumza na kumtahadharisha mwanadada Hamisa Mobeto aachane na mtoto wake kabisa. Sasa baada ya yote ambayo anaendelea kumtahadharisha jamii, siku ya leo sasa kwenye interview ambayo amefanya na moja kituo cha habari ambacho kiko Tanzania, mama mzazi wa Diamond bwana hapa anamzungumzia Bi Sandra bwana aka Mama Dangote, aliulizwa juu ya hiki ambacho anaendelea kumtahadharisha jamii kama amekisikia, na kitu ambacho alikijibu mama yake na Diamond ni kwamba ni kweli amesikia haya ambayo anaendelea, kwa maana kwamba mwanadada Hamisa Mobeto amemzungumzia mwanadada Zuchu, lakini pia mama yake na Zuchu alimjibu mwanadada Hamisa Mobeto kwa asila baada ya kuonekana kwamba mtoto wake anazalika mdogo jamii. Lakini ukweli ni kwamba kitu ambacho amekizungumza Hamisa, mimi huwa sikipingi mkono kabisa kabisa kwa kile ambacho amekizungumza, yuko sahihi tu, kwa sababu watu wengi wamekuwa kizungumza sana juu haya ambayo anazungumza Hamisa Mobeto, kwa kwamba yeye Hamisa sio wa kwanza kuyazungumza haya licha kuwa watu wengi wamekuwa kimrushia maneno kwa mdogo jamii. Ukweli ni kwamba lisemalo lipo au kama alipo basi huwa linakuja. Sasa kwa haya ambayo amekuwa kizungumza kila siku ya kwamba Diamond sio ndani na Zuchu, huenda kwa labda ni kweli, kwa sababu hawa mashabiki huwa kuna kitu ambacho huwa wanaangalia kwa msanii superstar na mtu ambaye anakuwa naye. Sasa huenda kwa labda kuna kitu ambacho wao wamekiona na ndio hicho ambacho wanakuwa kikizungumza kila siku. Kwa hiyo mawazo ya mashabiki yaungwe mkono na wala wasipuuzwe. Sasa baada ya kauli hii ambayo amezungumza mama yake na Diamond bwana Bi Sandra aka Mama Dangote kuunga mkono kauli ya mwanadada Hamisa Mobeto na kusema kwamba anachokizungumza huenda kwa labda yuko sahihi, kwa maana kwamba yeye sio wa kwanza kuzungumza kauli kama hili, na alisema kwamba alisemwa lolipo au kama alipo basi huwa litakuja, akiunga mkono kauli ya mwanadada Hamisa Mobeto na wale wote ambao
anaamini kwamba madada Zuchu endani kwa mkubwa Diamond Platinum kiukweli kumebuka na maneno mengi kwenye mitandao ya kijamii kuonekana kwamba mamake na Diamond bado kumbe ana kinyongo na madada Zuchu, lichakuwa kwenye moja interview ambayo alifanya moja kituo cha habari hapa Tanzania alishia kuweka wazi kusema kwamba yeye na Zuchu hawana tofauti yoyote na anampenda Zuchu na pia kile ambacho anakipenda Diamond yeye sidhani kama atakichukia. Sasa kwa kauli hii ambayo imeonekana kwamba ameunga mkono kauli na kumsupport madada Hamisa Mobeto ambaye alikuwa mpenzi wa zamani wa mkubwa Diamond, itoshe tu kusema kwamba huenda mama yake na Diamond anatamani Diamond laba amrudie mwanadada Hamisa Mobeto juu yake ambaye anaendelea na ukweli ni kwamba Hamisa Mobeto anamtaka sana bwana mkubwa Diamond, kwa sababu hata mwanadada Zuchu alishatoboa siri kusema kwamba Hamisa Mobeto amekuwa akimtumia message bwana mkubwa Diamond huko Instagram kwenye DM bwana mkubwa huyo na kumtaka kimahusiano kwamba warudiane achane na mwanadada Zuchu bwana. Kwa hiyo huenda kalaba mama yake na Diamond anatengeneza mazingira kutaka Diamond arudiane na mwanadada Hamisa Mobeto juu yake ambacho kinaendelea kwenye mitandao hiyo ya jamii baada ya kuunga mkono kauli ya madada Hamisa Mobeto alizungumza kusema kwamba Zuchu aendani na bwana mkubwa Diamond Platinum. Kweli ni kwamba hizi kauli bwana za mamake na Diamond na madada Zuchu kama vile zilianza kufifia hivi kwenye mitandao. Sasa Hamisa Mobeto bwana huenda anazibua tena, na ndio maana mamake na Diamond ameamua kuzungumza hiki ambacho amekizungumza kutoka moyoni mwake kuunga mkono kauli ya madada Hamisa Mobeto. Unaungana na mamake na Diamond kuunga mkono kauli ya Hamisa Mobeto juu haya ambayo anaendelea kumaanisha kwamba mamake na Diamond amtaki madada Zuchu, ila Zuchu amekuwa kilazimisha mahusiano kwa bwana mkubwa Diamond. Na unaungana na madada Hamisa Mobeto kutaka kurudiana na mkubwa Diamond, drop ya comment hapo chini kama unaamini kwamba Diamond atamwacha Zuchu na kurudiana na madada Hamisa Mobeto juu ya kauli ambayo alizungumza mama yake na Diamond ya kuunga mkono kauli ya madada Hamisa Mobeto. Drop ya comment hapo chini, tutaona video ya home enjoy matofia fama kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa jingle kali zaidi ambazo ziko na trend hapo Bamed, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusalia nasi bwana kwa kubonyeza neno kwa subscribe, pia anza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele, itakuwa sana upata funzo baadhi zetu zote ambazo ziko na trend hapo Bamed. Kwa wakati ulikuwa nami ulikufikia, this is the voice of Barojist Andrew, the most expensive reporter from Bamed. Back nasi for more update. Ciao.